Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi, hii ikiwa ni mwezi wa 4 wa mwaka 2026. Katika mwezi huu tunaiangazia mada inayosema mwito wetu mkuu. Hii ni Aprili 1. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi hii uliyotupatia tujifunze neno lako. Enda nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo ina kichwa kinachosema kuzungukwa na rehema za Mungu. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi ya 32 aya 10. Neno la Mungu linasema, naye mtu mwovu ana mapigo mengi, bali amtumainie Bwana fadhili zitamzunguka. Mara nyingi tunadhani kwamba wale wanaomtumikia Mungu wana majaribu zaidi kuliko wasioamini, na kwamba njia iliyowekwa kwa ajili yao kupita ni ngumu mno. Lakini je, mwenye dhambi hufurahia anasa zake za duniani na burudiko halisi? La hasha. Kuna nyakati ambapo mwenye dhambi hufadhaika sana, humwogopa Mungu, lakini hampendi. Je, waovu wako huru dhidi ya kukatishwa tamaa, mashaka, hasara za duniani, umaskini na taabu? Wengi wao huugua magonjwa ya muda mrefu, lakini hawana Bwana aliye imara na mweza wa yote ili kumtegemea, wala neema itiayo nguvu kutoka kwa mamlaka ya juu ili kuwategemeza katika udhaifu wao. Wanatumainia uwezo wao wenyewe, hawapati farijiko kwa kutarajia kesho iliyo njema, bali huteswa na wasiwasi wenye kutisha, na hivyo hufumba macho yao wanapokufa, bila kupata furaha katika kuwa na tarajio la asubuhi ya ufufuo. Kwa maana hawana tumaini liburudishalo kwamba watakuwa na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Mkristo ana uwezekano wa kupatwa na magonjwa, kukatishwa tamaa, umaskini, fedheha na taabu. Lakini katikati ya haya yote anampenda Mungu, anachagua kuyafanya mapenzi yake, wala hathamini vitu vyovyote kuwa bora kuliko ukubali wake. Katika mapambano na majaribio na matukio yabadilikayo ya maisha haya, anajua kwamba yuko mmoja ajuaye yote, mmoja ambaye atatega sikio lake ili kusikia kilio cha huzuni na taabu, mmoja ambaye kuonesha huruma kwa kila huzuni na hutuliza maumivu makali ya kila moyo. Katika mateso yake yote, Mkristo analo farijiko imara. Na ikiwa Mungu ameruhusu augue ugonjwa wa muda mrefu wa kuhuzunisha kabla hajafumba macho yake katika kifo, anaweza kwa uchangamfu kustahimili hayo yote. Anatafakari maisha baada ya kifo kwa utoshelevu wa mbinguni, pumziko la muda mfupi kaburini, na kisha mpaji wa uzima atavunja minyororo ya kaburi. Atamfungulia mateka na kumtoa katika kitanda chake cha vumbi na cha kitambo, asijue maumivu, huzuni wala mauti kamwe. Mkristo analo tumaini kuu lililoje! Hebu tumaini hilo la Mkristo liwe langu. Hebu na liwe tumaini lako. Mungu atubariki sote na nikutakia wakati mwema. Tunao ushuhuda leo kuwaletea, mioyo iko tayari, hakika tutasema, japo ni ngumu sana kueleza kwa kina, anayotenda Bwana kweli yanyenyekeza. Tunao ushuhuda leo kuwaletea, mioyo iko tayari, hakika tutasema, japo ni ngumu sana kueleza kwa kina, anayotenda Bwana kweli yanyenyekeza.
atatenda kesho. Acha tuimbe sifa, tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa. Yesu, wewe uliamua kutupa fursa hii adhimu ambayo wengi wamekosa. Tunanyenyekezwa, wengine hatukuyaomba. Bwana, wewe uliyatenda, twakutukuza. Haleluya, haleluya, amen. Yesu, wewe uliamua kutupa fursa hii adhimu ambayo wengi wamekosa. Tunanyenyekezwa, wengine hatukuyaomba. Bwana, wewe uliyatenda, twakutukuza. Haleluya, haleluya, amen. Tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa, tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa, tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa, tunanyenyekezwa na matendo ya Bwana. Kila siku ni mema, hachoki kuyatenda. Alitenda jana, ametenda leo, atatenda kesho. Acha tuimbe sifa.